Mungu mbele, hakuna mkate Mungu mbele ya chai. Prezzo logistic modding skills tu kwanza na mshukuru Mungu. Tuko ndani ya Kitonga Garden Resort. Kitonga Garden Resort ni resort moja imetrend Kenya mzima. Imepandwa, imejengwa juu ya mlima na Prezzo hapa nimekaa, hii ndio mwezi yangu. Hapa nimemaliza mwezi moja na ukiniangalia juzi muliniona nikipanda hii nyasi. Nikaweka DAP, muliniona nikipanda hii nyasi. Na tena Prezzo nimerudi hapa sasa na triple 17, nimerudi tena na triple 17 hapa ndani ya Kitonga Garden Resort. Kozi mi nataka hii nyasi ya mwenyewe ishikane within a month. Mi ukinipatia kazi yako, ukinipatia landscaping, kuna ile sehemu tunatengeneza flower pot, kuna ile sehemu tunajenga flower bed, na usisahau ule Prezzo anarudi tena ana mold hizo flower pot, hizo flower bed. Tunaimoldi sasa, tunaiwekea molding pale na tunakupandia nyasi. Yani nyasi yako tunaimold, yani na mwezi moja, yani nyasi yako itakuwa inashikana kabisa. Na hiyo ni sure bet, hiyo ni agreement mimi nakwambia, yani mwezi moja nyasi imeshikana. Kozi ukiangalia hii nyasi iko na 2 weeks, ndio wiki ya 3 na mvua sasa ndio imeanza kunyesha. So tunaweka triple 17. Kuja nataka waone nyasi venye imeshika. Tunawaekea tu pole pole. Yes, nataka hii nyasi ishuke. Nataka hii nyasi ikae kama ile runda huko Ukambani. Nimemwambia Kitonga Garden Resort hii ni Dubai, mwenyewe ameleta Dubai Ukambani. Lakini Prezzo naye alipeleka runda Ukambani na nataka nimsaidie kwanza nimpandie nyasi, because hii ndio the best lazy river Kenya mzima, hakuna ingine. Ukiniangalia pale tinini, rangi ni fiber, rangi kwa ukuta ni fiber imewekwa, na hapa chini tutaweka fiber. Ndio then kuna hii molding yangu iko pale imeachwa ndio Prezzo nikuja. Kuna kampuni moja I think sijui inaitwaje, ndio nimewa connect na wao, wanafanya kazi ya fiber na Prezzo. Ndio mimi pale nitakuja sasa ile molding ya pale kwetu, kuna ile rangi nataka kuchanganya pale, nikuje tuwapakie rangi tupendi hapo juu. Pia ukiangalia kuna sehemu tumeweka nini, nimeleta mzee wangu wa Prezzo, tumewaekea Prezzo na tukaandika pale katikati KGR Lazy River. Hapa ni ndani ya Kitonga Garden Resort. Hebu karibia my brother, nataka waone ile pale nimefanya hapa ndani ya Kitonga Garden Resort. Ukiangalia kule nyasi unaona tu ni green green green. Kwa hivyo nipatieni 2 weeks nitakuja hapa sasa nikuje niweke urea. Utaona hiyo nyasi venye itakuwa imeshoot, itakuwa imeshoot kabisa, itakuwa imeweka green. Unajua kuna watu wamefanya landscaping miaka mingi, lakini kuna vitu watu wa landscaping hamjui, lakini mimi kama Prezzo nazielewa kozi. Hata mnashangaa nimepanda Arabic pale Ukambani, ile runda Ukambani na imeshoot, hata mnashangaa. So kila kitu ni bidii na Mungu mbele, na bado tunaendelea. Unaona nyasi iko sawa. Kwanza ingia hapo YouTube, subscribe my channel ni Prezzo Logistic Moddings. Ingia pale subscribe my channel. Facebook ni Prezzo Logistic Moddings. Ingia pale unifollow. Ingia kule unifollow Prezzo Logistic Moddings. Wow. Hata siamini. Na kweli Mungu akiamua kukubariki, atabariki hata kazi yako. Kwa hiyo hata ukiona hiyo nyasi hata watu wanashangaa. Tumepanda tu juzi. Nyasi yangu nimepanda juzi na watu hata wanashangaa kwenye nyasi. Hata angalia kule. Angalia kule ni green. Angalia kule ni green. So hii nimewaambia ni ndani ya Kitonga Garden Resort, na hii ndio the best lazy river in Kenya. Hakuna ingine kama hii. So ukifika ndani ya Kitonga Garden Resort, ukiona ile kazi imefanyika huku, ukitembea tu ukikuja na huku Lazy River, jua ni Prezzo Logistic Modding amefanya kazi huku kupanda nyasi. Kuna conference pale tumefanya molding, sasa tunataka kuweka Prezzo na ndio hizo pillars turudi pale na painting. Na kuna sehemu ingine pale sasa nataka nikuje niwapandie maua vizuri na tuindecorate na zile pembo za white ndani ya Kitonga Garden Resort. So naweza tembea my brother, my sister, lete mke wako huku, lete mpoa wako huku, ni mahali pazuri sana. Kuna accommodation, chakula iko, kila kitu iko sawa hapa ndani ya Kitonga Garden Resort. Na ukuje uone
ile kazi huu mkamba wenu amewafanyia. Wakamba mko wapi, mkuje muone ile kazi huu mkamba amefanya huku ndani ya Kitonga Garden Resort. Mwenye alisema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ndio naona mambo iko sawa. Hebu tusonge songe the other side kule. Muone penye tunaenda. Muone ile kazi tunafanya huku. Hii ni Prezzo. Hii ni Prezzo. So ukikuja unaona hii tunataka kukosa kujua tuoshe vizuri Prezzo. Tukuje tuoshe vizuri. Ndio hii molding sasa tuweke rangi. Tuweke rangi. Unaona sasa. Nyasi ni chiki. Nyasi ni chiki. Hii nenda. Hii ni hii ni sure bet. Hii ni sure bet. Sawa, naona mambo. Naona mambo iko sawa hapa Kitonga Garden Resort. Na usisahau kusubscribe my channel ni Prezzo Logistic Modding. TikTok ni Prezzo Logistic Moddings, ni follow pale. Iko na website ni Prezzo Logistic Moddings. Ofisi yangu ni pale Utawala, niko na ofisi yangu pale. Kwa hivyo Facebook kila mahali tu ni Prezzo Logistic Moddings. Ukiingia social media search tu Prezzo Logistic Moddings, kila mahali utaona huyu kijana ametokelezea. Utaona yeye tu amejitokelezea pale akisema Mungu mbele. Mungu ndiye amenifikisha hapo. Kwa hivyo naona mambo iko sawa. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. So subscribe my channel na mlete kazi. Kazi yangu ni countrywide. Tunatembea kila mahali. Tunafanya kazi kila mahali. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kila mtu wangu wa diaspora, mafans wangu, tunawapenda sana. Pia wewe kama kuna kazi unataka kufanyiwa ya mjengo, ikuwe ni modini, ikuwe ni gani, usiende mbali. Tafuta mimi, nitakusoti na tutakufanyia kazi yako. Kwa hivyo nimewambia kazi yangu ni countrywide. Thank you, bye bye.